Nataka niwaulize ndugu zetu, tafadhali, tumechakua kamati vile tulikubaliana. Wamechagua watu yao, tumechagua watu wetu. Let us give this committee a chance. Waongee hiyo mambo yote iko huko ndani. Alafu tutapata suluhu ya hayo maneno. Meanwhile, tupate nafasi wakulima wetu warudi shambani. Tupate nafasi ya universal health coverage. Tupate nafasi ya kushughulikia uchumi wetu ili tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. And I want to promise you that we are determined to change our country. We are determined to make sure that our economy is on sound footing.